Naam, ni Ibrahim Traore bado tunamwangalia, lakini pia ukanda wa Sahel katika mambo ya msingi ambayo tunaendelea kuyaangalia, kwa sababu Ibrahim Traore huyu ni simba wa Afrika. Sio tu simba wa Afrika, mimi ninamuita kuwa ni Black Messiah au Masihi mweusi ambaye amekuja kutaka kuikomboa jamii ya watu weusi kutokana na utumwa. Maana sasa hatuko kwenye utumwa ule wa minyororo, tuko kwenye utumwa wa fikra ambao ni utumwa mbaya zaidi kuliko ule wa minyororo. Bora wazee wetu walifungwa minyororo mikono na miguu, lakini fikra zao zilikuwa ziko wazi. Ndio maana walikuwa wanapambana, tofauti na utumwa tulionao sasa. Huyu ni Ibrahim Traore, ndio maana unaona amekuwa akipambana sio kidogo bwana Ibrahim huyu Traore. Mwanaukuwa Mwafrika, majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, hapa mchambuzi wa mambo mbalimbali ya Afrika. Kama nilivyokwisha kusema hapa kuwa Ibrahim Traore tumeona namna anavyopambana na makundi ya manyang'au, ambayo makundi haya yanakuwa yako funded na watu wa magharibi, na makundi haya yanaletwa makusudi kabisa Afrika kwa ajili ya wapigane ili wao wapore mali, ile looting wanafanya, looting kwenye kupora mali. Lakini mali hizi watazipora kwa namna gani? Inabidi wafund makundi haya ambayo ni makundi ya kinyang'au, huku upande wa pili wakidai kuwa wanataka kupigana na haya makundi ya kigaidi, ambayo makundi haya sasa matokeo yake ndio yanayosababisha amani ya baadhi katika mataifa ya Afrika. Amani hiyo inakosekana, amani hiyo inakuwa haipo. Kwa hili ndilo linalopelekea sasa, unaona mtu anayepambana na magaidi kiukweli ni Vladimir Putin. Achilia mbali watu wa magharibi, ni waongo wao, watakuambia kwenye vyombo vyao vya habari wanapambana na haya makundi, lakini upande mwingine wao ndo wanafadhili. Ndio maana hasa imebidi Vladimir Putin aanze kusapoti watu ambao wanaona wana nia kweli ya kutaka kupambana na magaidi, kuwaondosha hawa magaidi. Ndio tumeona hii sasa katika taifa ili la Mali, ambapo Vladimir Putin amepeleka lidege likubwa kama unavyoweza kuliona hapo katika hili taifa, kwa ajili ya kupambana na haya sasa makundi ambayo ni makundi ya kinyang'ao. Na taarifa ya ndege hilo linasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetuma msaada kwa wanajeshi wa Mali. Kama ilivyoripotiwa na mwandishi wa African Initiative, ndege ya kijeshi ya Urusi IR-76 ilipeleka shehena iliyotayarishwa na wanajeshi wa Urusi kwa wenzao wa Mali kwenye uwanja wa ndege wa Bamako alasiri ya Septemba 18 au alasiri ya tarehe 18 mwezi wa 9 2024. Sehemu hiyo uzito wa tani 11 ilitolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa mahitaji ya fama, na inajumuisha chakula na dawa. Wawakilishi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambao waliwasilisha shehena hiyo walibaini kuwa ishara hii ya msaada katika mapambano dhidi ya ugaidi wa kimataifa inawakilisha sehemu ndogo tu ya michakato inayolenga kuzileta nchi hizo mbili karibu. Jeshi la Mali lilikuwa likipokea mizigo katika kambi hiyo ambayo wanamgambo wa JNIM walijaribu kuivamia hapo majuzi. Kulingana na mwandishi wa AI, hakuna uharibifu au athari za vifaa vilivyo haribiwa kwenye msingi, kinyume na taarifa za wanamgambo wenyewe. Lakini kwa taarifa ya Sahel ni kuwa kwa muhtasari wa operesheni za kijeshi kutoka mwezi wa 8 tarehe 30 mpaka mwezi wa 9 tarehe 12 ni kuwa Jumaat Nusrat al-Islam wal Muslimin au kifupi JNIM na dola ya Kiislamu katika Sahel ISPS wanapigania kikamilifu udhibiti wa maeneo ya Sahel. Mapigano bado ni ya wasiwasi kutokana na uungwaji mkono wa magaidi na idara za kijasusi za nchi za magharibi. JNIM huanzisha mashambulizi yaliyoratibiwa yanayolenga kudhoofisha serikali za mitaa na kuunga mkono ajenda zao za kiitikadi. Burkina Faso, hali ya kijeshi imezidi kuwa mbaya katika mikoa ya kaskazini na mashariki mwa nchi. Mashambulizi makubwa yamerekodiwa, makubwa zaidi yamerekodiwa katika majimbo ya Yatenga na Kulpelego.
mali, shughuli za vikundi kadhaa vya kigaidi JNIM na ISPP, kitovu cha mzozo huo ni mgodi wa dhahabu wa Ntahaka. Vikundi vinatafuta kudhibiti maeneo ya uchimbaji madini, kama ambavyo tumekuwa tukiongea kuwa vikundi hivi huwa vinapigania kwenye maeneo ambayo kuna mali, kwa sababu wanakuwa wanafadhiliwa na watu wa magharibi ili wachote mali. Lakini nchini Niger, vikundi vya wanajihadi vinashiriki kikamilifu katika eneo la mpaka na Burkina Faso na Mali. Jeshi la polisi na wanaija wamefanya operesheni kadhaa zilizofaulu. Zaidi ya wanamgambo 245 wamekamatwa. Makundi ya kigaidi yanaendelea kuimarisha misimamo yao kwa kutoza ushuru haramu na majaribio ya kukamata njia za usafiri. Hata hivyo, serikali za muungano wa Saheli zinadhibiti 80% ya maeneo yao. Hii ni kwa sababu waliamua kusimama, lakini kabla hawajasimama wa miamba watatu, manake hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa tangu asubuhi, wanamgambo wa kundi la Jumaat Nusrat al-Islam wa Muzirimini lenye mafungamano na Al-Qaida walikuwa wakiendelea na mashambulizi yao kwenye mji mkuu Bamako nchini Mali. Lengo la kwanza la kundi hili la Kiislamu lenye misimamo mikali lilikuwa shule ya gendarme, ambapo waliwaua kikundi cha cadet. Baada ya hapo walipambana na vikosi vya jeshi vya nchi hiyo ambavyo vilikuja kuwasili baadaye. Na hivi karibuni wapiganaji wapatao dozen walikamatwa na kuondolewa katika eneo la mapigano. Matukio makuu yanafanyika katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Modibo Keita, njia kuu ya angani ya Mali, ambapo ndege za usafiri na ndege zisizo na rubani za Bayraktar za Uturuki zimewekwa, ambapo ndio bezi yake hapo. Na wanamgambo hao wanadai kuharibu magari hayo na kudhibiti kituo hicho. Usafiri wa ndege huko Bamako umesimamishwa kwa sasa, na uporaji katika sehemu ya kiraia ya uwanja wa ndege unaripotiwa kutoka eneo la ndani. Inafaa kukumbuka kuwa wanamuziki, vitengo vya wanamuziki wale Wagner PMC vinawajibika kwa sekta tofauti ya ulinzi. Kwa hivyo taarifa za kundi hili la Kiislamu lenye msimamo mkali kuhusu mauaji ya walimu na wanajeshi wa Kirusi haziendani, kwa sababu na wao tayari washajifunza propaganda kutoka kwenye mataifa hayo ya huko nje. Kwa shule ya gendarmerie limeshambuliwa pia nchini Mali. Shambulio la kigaidi limetokea katika shule ya Faradie Gendarmerie huko Bamako, mji mkuu wa Mali, na ripoti za majeruhi. Gazeti la Mali liliripoti kuwa wakazi walisikia milipuko na milio ya risasi karibu na mnara wa Afrika, ambapo ofisi za Gendarmerie na forodha ziko pamoja na kambi ya kijeshi ya Senu. Shule ya Gendarmerie na kambi ya kijeshi ndio walengwa wakuu wa shambulio hilo, kwani ni maeneo ya kimkakati ya ulinzi na mafunzo ya vikosi vya usalama vya Mali. Lakini hali imedhibitiwa, maana hii ni kutokana na taarifa ya serikali. Serikali inasema ya Mali, tunatoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwa watulivu na kufuata maagizo ya vikosi vya usalama. Huyu ni mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Mali, alitoa maelekezo hayo. Na mkuu wa wafanyakazi, mkuu wa wanajeshi wa Mali, alitembelea shule ya Gendarmerie baada ya shambulio la kigaidi. Magaidi waliojipenyeza wameondolewa na msako unaendelea, Diara alisema. Kundi la Kiislamu lenye uhusiano na Al-Qaida JNIM lilisema lilifanya mashambulizi kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi na uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Bamako, pamoja na hizo shule ambazo nimekuambia. Lakini kulingana na huduma ya habari ya jeshi, kuna waliojeruhiwa na kuuawa miongoni mwa wanajeshi wa Mali na magaidi. Na wakati wa mashambulizi ya kigaidi katika mji mkuu wa Mali, Bamako, ndege katika uwanja wa ndege wa kijeshi ni wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Mali ziliharibiwa, na kundi la JNIM ambalo linahusishwa na Al-Qaida lililopigwa marufuku nchini Urusi linadai kwenye mitandao ya kijamii. Na operesheni madhubuti ya kushambulia uwanja wa ndege wa kijeshi na mahali pa mazoezi ya kijeshi ya Gendarmerie ya Mali katikati mwa mji mkuu wa Mali, Bamako, walilipuliwa leo. Hasara kubwa ya wafanyakazi, ndege nyingi za kijeshi ziliharibiwa, ilisema taarifa hiyo.
Lakini magaidi waliua wanajeshi 12 katika mashambulizi matatu uko Naija. Mnamo Septemba 15, katika mkoa wa Tirabet, askari watano waliuawa na wengine 25 walijeruhiwa katika nafasi zao, ambao walishambuliwa na kikosi kikubwa cha magaidi. Mnamo Septemba tarehe 16, katika eneo la Difa Doria ililipuliwa na IED na kuua askari watano. Na mnamo Septemba 17, katika eneo la Agadez, wanajihadi walishambulia kambi ya kijeshi na kituo cha kijeshi huko Chilfa. Wanajeshi wawili waliuawa na 6 walijeruhiwa. Na kundi jipya lenye silaha, Patriotic Movement for Freedom and Justice, MPLJ, lilidai kuhusika na shambulio la hivi punde zaidi, likisema liliua wanajeshi 14 na askari wawili na kupoteza wapiganaji wake wawili. Kwa ndio maana, ndugu zangu, ni hapa tumekuwa tukichambua tena na tena kuhusiana na kuwa mkombozi wa Afrika anatakiwa kutoka Afrika, hawezi akatoka nje ya Afrika, kwa sababu mkombozi wa Afrika, tukitegemea Afrika iweze kukombolewa na watu kutokea nje, ili ni jambo liwezekani. Ndio maana unaona hawa miamba watatu wamesimama kupigana naye makundi ya kigaidi, ambayo makundi haya kazi yake imekuwa ni kupigania maslahi ya watu wa nje. Ndio maana nilikuwa namshangaa sana huyu kijana Faye Diomaye Faye, ambaye ni rais wa Senegal aliyekuja madarakani kwa kupigiwa kura, mwanasiasa huyu, wakati ameenda nchini Ufaransa kuonana na Emmanuel Macron, na kwenye mkutano wakati anahutubia alisema wanaiomba NATO ije iweze kusaidia machafuko yanayoendelea na kupambana na magaidi katika ukanda wa Sahel. Hiyo ni akili mbaya, tena ni kiongozi mjinga naweza kusema hivyo, anayeweza kuongea hivyo asiwe aware kuwa NATO ndio waliongozaga operation ya kuweza kumuondoa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, ambaye walimsingizia kuwa anafadhili makundi ya kigaidi. Ndio maana unaona Faye, akili ya Faye, anadhani NATO, yani watu kutokea nje, ndio wanaweza wakaja wakatuondoa sisi kwenye utumwa huo, wakatuondoa sisi kwenye ugaidi ambao unafanyika katika haya mataifa. Hii ni akili mgando. Ndio maana nakuambia Mesia au Masihi wa watu weusi anatakiwa awe ni Black Messiah, hatakiwi kuwa White Messiah, kwa sababu akiwa White Messiah hatuwezi kutoka kwa namna hiyo. Ndio maana unaona sasa hapa naongea kuhusiana na hili ni kwa sababu ya vijana wa namna hii, vijana kama huyu sasa ambaye Diomaye Faye anayeomba NATO waje ili waweze kusaidia huu mchakato. No. Tunawahitaji wakombozi wetu. Tunamhitaji Ibrahim Traore, tunamhitaji Abdurahman Tishiani, tunamhitaji Assimi Goita. Hawa ndio wanaoweza kupambana na ugaidi, lakini pia na marafiki wa kweli ambao wana sera nzuri ya kupambana na unyang'au, ambao marafiki hawa ni kama Urusi. Sasa kama Urusi hapo, kama nilivyowapa taarifa kuwa umeona kapeleka hapo bonge ya ndege hilo, kupeleka shehena hapo ya msaada mkubwa hapo, ambao chakula lakini na madawa pia na upande wa silaha pia. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo tunawaletea wanaukuu wa Afrika. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.